Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, kwanza kwa ruhusa yako, napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya wanaparokia wote wa Mtakatifu Petro, kwa sababu tangia mwaka jana sijawahi kuja hapa, nimekuwa vijijini kule. Basi nawatakia heri ya mwaka mpya. La pili, Baba Paroko, napenda nikupe pole sana wewe kwa kuondokewa na mama yako mpenzi uliyempoteza karibu wiki mbili zilizopita. Ampumzishe kwa amani mama yako ambaye alikuwa kipenzi kikubwa sana kwako. Kwa hiyo natoa pole kwako na wanafamilia wote wanaomhusu wewe pamoja na mama marehemu mama Makubi. Ndugu zangu wa Kristo, tuko katika kipindi cha Kwaresima. Kama alivyozungumza Baba Paroko, hii ni wiki ya kwanza ya Kwaresima. Na Kwaresima ina historia kubwa. Mimi nimshukuru sana Baba Paroko kwa mifano mizuri aliyoitoa, hasa ya majaribu ya shetani ambaye alimjaribu hata Bwana wetu Yesu Kristo kwa siku 40. Sasa kama Bwana Yesu alijaribiwa kwa siku 40, mimi na wewe tu nani mbele ya shetani? Kwa hiyo nizidi kuwapa moyo ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mengine pamoja na Watanzania kwa ujumla, kwamba kimbilio letu ni Mungu. Nimeshukuru sana waimbaji hapa walipokuwa wakiimba, hawakuhangaika hata kuvaa barakoa kwa sababu wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko barakoa. Sijasema wanaovaa barakoa wanafanya vibaya. Hata wewe Baba Paroko umekuja bila barakoa, ilipofika wakati mwafaka wa kuvaa barakoa ukaivaa, na baadaye sasa hivi umeivua. Hii inaleta imani kubwa sana. Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa. Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa. Wengi, maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi. Ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue kitambaa, hata kama nilikanga likunje hata mara tano. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu. Hii ni vita. Na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya corona wako mjini. Vijijini kule Itabagumba kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndiyo maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake, mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni. Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu.
tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alicho wakipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza. Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone. Huyo ni profesa, ni msomi, aliwahi kupata kansa. Titi lake moja likatolewa, lakini Mungu amemsimamia mpaka leo anaishi, na anaimba na kumwimbia Kristo, hajikwezi. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba, serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa. Tutaangamia. Msifikiri tunapendwa mno. Vita ya uchumi ni mbaya. Na ndio maana nawapongeza watu waliovaa barakoa za kujitengenezea wao. Ninamuona mama pale amejivaa ya kitenge. Hongera sana mama. Hizi tunazozinunua madukani tunajiua wenyewe. Ni lazima niliseme, watatukana, lakini nina wajibu wa kusema ukweli. Hebu tutaje ni nchi gani ambayo haijaufa watu na corona? Maelfu wanakufa. Kuna nchi iliwahi kupoteza watu 3,000 kwa siku moja, na wanavaa barakoa, saa nyingine wanavaa 2,000. Sisi tuchukue tahadhari za kiafya kama ambavyo zinatangazwa. Tumtangulize Mungu, lakini pia tutafute mbadala, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Wapo, mimi hata wasaidizi wangu wengine wameshaugua. Mimi watoto wangu wameshaugua. Wapo wadogo zangu wameshaugua na wakapona. Ni kumtanguliza Mungu na kuchukua tahadhari, lakini pia kujifukizia, msikudharau. Kuna dawa inaitwa Mupiji, watu wamepona mpaka kwenye mahospitali wametumia hiyo dawa. Kuna COVID, kuna dawa za kila aina wanazitumia Watanzania. Ninawaomba ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu wa Tanzania, tutoe hofu ya corona. Tutapita. Mimi hawa wasaidizi wangu mmeona wamevaa barakoa, kwani najua leo wamelala na nani nyumbani? Ninajua wamekutana na wakina nani nyumbani. Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua, hata bila corona utakwenda, hata kwa malaria utakwenda, hata kwa kansa utakwenda, hata kwa ajali ya gari utakwenda, hata ukiwa umetembea tu utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumuomba kweli kweli Mungu. Na ndio maana nawapongeza sana viongozi wa dini, na kupongeza baba. Ninajua hata kutokuvaa barakoa inawezekana umewakosea viongozi wako. Fanya hivyo ili kusudi ukamsimamie Mungu. Nafua kosea viongozi wako kuliko kumkosea Mungu. Tutapita. Tena corona hii itakwisha. Miaka ile mwaka jana tulipita salama mpaka watu wakawa wanatushangaa. Hata marais wenzangu wakawa wananiambia, ninyi ni wachawi huko Tanzania. Nikasema mchawi ni Mungu. Tulipita, wapo walioathirika kidogo, lakini tulipita. Na sasa tutapita. Inawezekana tumekosea mahali,
Wapo watu waliotoka nje ya nchi wakaenda kuchanjwa kule, wakapewa haya magonjwa. Na wengine watakaoeneza corona katika nchi ni wale wanaovaa barakoa ambazo hawajui zimetoka wapi. Lakini lazima pia tujiulize, ndugu zangu wa Tanzania, barakoa inatakiwa ivaliwe kwa masaa 4. Siku ina masaa 48. Maana yake kwenye masaa 48 tunatakiwa tubadilishe barakoa 12. Hebu jiulize, Jaji Mihayo, kule kwenu Itabagumba, ni wangapi watakaoweza kubadilisha barakoa 12 kwa masaa 48? Na tuko watu milioni 60. Ni miujiza ya Mungu tu ndiyo itafanya kazi. Nataka niwape moyo, ndugu zangu wa Tanzania, njia tunayoitumia ya kumtanguliza Mungu ndiyo itakayotuokoa. Tusimame na Yesu wetu, tusimame na Mungu wetu. Kila mmoja katika imani yake tutafika. Tuchukue tahadhari kama zinazotolewa na madaktari, lakini tusimsahau Mungu kamwe. Tusimsahau Mungu, tutashinda. Sasa ulinichokoza baba paroko, inawezekana nimekukwaza, lakini nimeona niliseme hili. Nisipolisema dhamira yangu itaumia, kwa sababu nina wajibu wa kusema ukweli. Lakini nakupongeza sana baba paroko, unajitahidi sana. Ninaomba kanisa na viongozi mbalimbali wa dini, Waislamu, wa Kristo, wa Sabato, wa Lokole, huu ndio wakati wa kushikamana kikamilifu katika kumtanguliza Mungu, tukiwa tunachukua tahadhari. Watu wangefurahi hata Watanzania wote wakifa. Mnaweza mkawaletewa hata barakoa zenye corona, unaivaa kumbe unapata corona ili ukaambukize Watanzania wengine. Ni lazima tutumie busara kwa barakoa tunazozivaa. Kama alivyozungumza jana waziri mkuu, hatujazuia kuvaa barakoa, lakini tuwe waangalifu. Na ndio maana mnamuona hata waziri mkuu hakuwa amevaa barakoa jana. Mmemuona makamu wa rais hajavaa barakoa. Sio kwamba hawaogopi kufa, wote tunaogopa kufa, lakini angalau tunaamini kwamba Mungu yupo, na tuwe waangalifu katika janga hili, otherwise tutaangamia wote. Ndugu zangu wa Kristo, ninawatakia siku njema, Jumapili njema. Tumeamua kumtanguliza Mungu katika siku tatu, lakini kwa ndugu zangu wa Kristo, hiki ni kipindi cha Kwaresima, cha kufunga siku 40. Watakaoweza, mimi ni vigumu, siwezi kwa siku 40, na wala tangu nizaliwe sijawahi kufunga siku 40. Inawezekana ndio maana na upadili ukanishinda. Lakini watakaoweza, basi muendelee. Ninajua hivi karibuni pia patakuwepo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wenzetu Waislamu waendelee kuliombea taifa, na kila mmoja katika wakati wake. Nataka kuwahakikishia tutashinda, kwa sababu katika Kristo, katika Mungu, hakuna linaloshindikana. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.